Assalamu alaikum. Hi everyone. Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili wa kwanza kuna video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea recipe nzuri na tamu sana, namna ya kutengeneza mandi ya kuku tamu sana na kwa haraka. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu na tutaanza na spices. Na hizo kama unavyoziona hapo, tuko na bizari nyembamba, tumeweka nusu kijiko cha chai, tuko na mdalasini, tumeweka kiasi, tuko na iliki, tumeweka kama tembe sita, na pilipili manga nzima, tumeweka kama tembe za kuhesabika, pia stars, tumeweka mbili, na pia bay leaves nimeweka tatu, pia nikaweka na shumari sio lazima, nimeweka tu kama kiongezo changu, alafu tutahitaji mchele, nimetumia mchele vikombe viwili na nusu, hivyo ni vitunguu maji ambavyo nimevikatakata. Unaweza kutumia kiwango unachopenda, nitawaelezea baadaye nitavitumia vipi. Twende kwa spices zetu za unga, na hizo nitakazozitaja zote utaweka kijiko kimoja kikubwa, chicken masala ama chicken spice, curry powder, garam masala, coriander powder ambayo ni unga wa gilgilani, chumvi na garlic powder. Garlic powder ni unga wa kitunguu saumu. Kini paprika utaweka kijiko kimoja cha chai, masala utaweka kijiko nusu cha chai, na pilipili manga ya unga utaweka pia kijiko kimoja cha chai. Hizo spices nilizozitaja hapo unaweza kupunguza ama kuzidisha. Na huyo ni kuku, nimetumia kuku mmoja, nimetoa vipapatio peke yake. Hayo ni mafuta, na ni mafuta vijiko vinne vikubwa, na hiyo ni rangi ya machungwa kwa sababu yani nitaonesha mahali gani nitaitumia. Changanya spices zote zako kama ninavyochanganya hapo. Tunachanganya hivyo kwa sababu tunataka kuunga kuku wetu ama kumarinate. Chukua unga wako nusu ya spices, weka kwenye mafuta, koroga vizuri. Ongeza ndimu ama vinegar, changanya vizuri, na pia tumeweka rangi ya machungwa kwa sababu tunataka kuku wetu awe na rangi nzuri. Tutaanza kumpaka kuku wako na umuache marinate kama dakika 30 ama lisaa limoja. Unaweza kumweka kwenye fridge. Kama hauna fridge unaweza kumweka tu sehemu yoyote ile, muhimu kuna marinate. Na ni bora sana kama unataka kupika usiku, basi umtayarishe kama asubuhi ama hata saa 4 ama saa 5. Utamweka kuku wako akule viungo kama atakavyomweka huyu wetu, na baada hapo tuendelee na hatua zingine. Baada ya kumweka kuku wako kando, chukua sufuria yako, weka mafuta vijiko vitatu vikubwa ama vinne. Na baada hapo utaweka zile spices zimanzima ambazo tumezitaja. Nikasema mojawapo shimari sio lazima, lakini kama kunayo weka, ama kama kuna spice yote unapenda kuweka basi weka. Lakini hizi nilizotaja ndio muhimu sana, zinafaa ziwepo. Kama haupendi pilipili manga ambazo ni nzima, basi punguza, usiweke nyingi sana. Kuna watu wanaziogopa kwa sababu ya kuwashwa. Hakikisha unazipika kwa dakika moja ama mbili hivi, alafu weka kitunguu chako maji. Na kitunguu maji tumekigawanya mara mbili, nusu nilikikaranga peke yake nikakiweka kando. Hiko nitatumia wakati wa kunyizia chakula chetu kimeshaiva, yani kikiwa kimeiva. Baada ya vitunguu vyako kuwa kama hivi, utaweka kuku wako, na hakikisha kuku wako haumkorogi sana na usimwache sana akashika chini. Uko unamkoroga yani baada ya muda kama dakika moja hivi ama mbili, unamtoa huko chini. Alafu utaona atakavyofanya. Hakikisha vitunguu vyako haviwi golden brown, yani vinafaa viive tu kiasi, vibadilike tu rangi. Na pia utafanya kama ninavyofanya hapo. Nimesema kuku wako pia anafaa awe amekolea ndimu ama vinegar, yani akuwe na kaladha fulani hivi. Utamfinika kwa dakika mbili huku kifungua, alafu hakikisha mchele wako umeuosha na umeuroweka vizuri, takriban dakika 30 ama lisali moja. Na wakati naunga kuku wangu, nimesahau niliweka ginger garlic paste, ile paste yangu ilikuwa nimetengeneza, nitawekea link yake hapo kwenye description box. Utaweza kwenda kuangalia namna gani nilitengeneza, na kama hauna muda, unaweza tu kuweka mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi mbichi kijiko kimoja kikubwa. Tutaweka maji yetu kama tulivyoweka glass 2.5 za mchele, basi maji yetu tutaweka glasi 5. Kama nilivyofanya hapo, kwa hivyo hayo maji ni glasi 5. Alafu pia nitaweka chumvi kiasi kwa sababu ya kuongezea ladha. Utawacha maji yako yachemke mpaka kuku wako apate kutoka kama hivyo, alafu utamtoa. Hakikisha maji yakichemka kuku unamtoa. Usiache yani akaiva na mchele, no way. Kuku wako akichemka, maji yakitokota, yako tayari kwa kuwekwa mchele, toa kuku, weka mchele. Ni kama unabadilishana. Unatoa kuku, unaweka mchele. Weka mchele wako, na hakikisha wakati unaweka usikoroge sana. Maanake kuna watu wakiweka mchele wanapenda kukoroga, na kukoroga ndio mnafanya mchele hautoki mmoja mmoja. Unatoka yani ukiwa umevunjika. Kwa hivyo
I hope hapo utakuwa umelearn kitu. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare, na tafadhali hizo like ni muhimu. Wapenzi, naomba sana mulike hii video, na pia kama kuna video yote maybe unataka nifanye unaweza kuniandikia hapo chini. Alafu nimeongezea na rangi ya machungwa kiasi kama tone moja hivi. Kama haupendi usiongezee, utaacha tu ile rangi ambayo umeiweka tangu mwanzo. Utaacha itokote kwa moto mdogo mdogo paka iive. Tutaendelea kwa kuku wetu. Kuku wetu ile spices zilizokuwa zimebakia tumeziweka pale, tukaongeza mafuta kidogo na tukaongeza rangi kidogo. Na kama haupendi rangi nyingi, basi usiweke rangi nyingi, sio lazima, lakini mimi napenda kuku wangu ni awe na rangi, awe na mvutio fulani. Kimona tupate kumla, utapaka kama ninavyopaka mimi, hakisha unapaka vizuri. Unaweza kupaka chini na juu ama juu peke yake, haina shida. Na utamchoma kuku wako kama dakika 30 hivi, kwa sababu kuku ameshaiva. Tunachokihitaji tu ni kukauka vizuri ndani mpaka nje. Kwa hivyo kama hauna oven, basi usijali, utamuoka tu juu ama utamchoma tu juu na frying pan yako yoyote ile, na atakauka vizuri. Utamgeuza upande huu na upande huu. Basi mambo yatakuwa sawa. Please like hii video, na pia kama haujasubscribe, usubscribe. Na asanteni sana kwa wote wale wanaojaribu recipe zangu na kunitumia, hasa huu mzinga wa nyuki. Mashallah, watu wengi wameufanya, watu wengi sana. Mchele wetu uko tayari kama mnavyoona hapo, na kuku wetu pia yuko tayari. Na nimenyunyizia zabibu, lakini sio lazima. Ukipenda unaweza nyunyizia, na kama uko na korosho unaweza kuweka chochote kile ulichonacho. Tapanga kuku wetu, na size kuku wetu yuko tayari, na wali wetu tunataka kufukiza. Kwa hivyo utachukua aluminium foil, utaweka na kaa lako ambalo liko moto, utanyunyizia mafuta kiasi kama kijiko kidogo cha chai hivi ama kiasi chochote kile unapenda, lakini unafaa yani ukimimina tu unafinika. Mimi niliweka mara mbili alafu ndo nikafinika. Tunafinika hivyo ili chakula chetu kipate harufu nzuri, yani huwa inakuwa na harufu tamu tamu. Kama haujawahi jaribu, tafadhali jaribu kufukiza wali wako na kuku wako ama chochote kile ambacho wapenda we mwenyewe, lakini sana ni wali. Utasikia wali wa kufukiza, haujasikia chapati za kufukiza. Just kidding guys, eh? Tafadhali kama ni mgeni usahau kusubscribe. Alafu kama mnavyoona hapa, wali wetu tumeanza kupakua, na hakikisha wakati unaupakua umeuacha kama dakika 3 hivi ama 5 ili uweze kupoapoa kidogo, ndio wakati unaupakua utatoka mmoja mmoja. Kini ukifanyia haraka, basi wali wako utavunjika vunjika. Na mashallah wali wetu umepata rangi nzuri nzuri sana, na harufu hapa usiseme. Huu wali unaweza kula na pilipili ambayo ni ya ndimu, link nitawekea pia hapo chini, yani pilipili iliyokolea ndimu ama pilipili ya aina yoyote ile. Kuku wetu kama mnavyoona, mashallah wamekauka vizuri, yani ni tamu tamu bala. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Tafadhali kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Thank you so much for watching this video. I love vitunguu vyangu ndio nilivinyizia juu vile nilivyokuwa nimewaambia nimevifry, lakini sio lazima. Pia nikanyunyizia na pistachio, na pia sio lazima. Yani uzuri wa mapishi, hakuna kulazimisha kitu. Tumia kile kitu ambacho uko nacho nyumbani. Ukitaka makubwa, basi utapata shida sana. Thank you so much. Ramadan Karim, wasau makbul. I will run, I will...